Guys, unaona dragon fruits ndio hizi. Ni mingi. Ni mingi. Je, niwaoneshe vizuri? Hiyo hii matunda hapa, wapi? Na hii, unaona? Unaona venye zimezaliwa hivyo? Zimeweka kuweka, ni mingi. Yeza, hizo yote. Tendeni tu. Huku kuna paipai ndio hii. Naona paipai. Yani mafuti. Yes, me. Wameka hiyo sababu ya vumbi. Naona. Yoyota ni dragon. So guys, this is dragon fruit farm. Nini yatakwa? Yes. Dragon fruit farm. Bo farm. These are the dragons. You can see how it is. The matured one. They are not yet ready. Zimefunikwa ndio nini? Isikuliwe na nini? Ona wenye iko ndio hizo. Ya, kayang ndio aka. Naona. Wewe tika. Twendeni. Twende tu. So, guys, I'll come back when they are ready. There's so many. And what is this? Maperabe. Zinaitwa. In English, zinaitwa. Raspberry. Raspberries. Wana, niko Naivasha huko na my cousin ndio huyu. Muna mjua. Ebu sema hi, waone mwanya. Hi. Munene sema hi. Hi. These are dragons ni mingi. Mtenko jokiri. Hapo sterewa huko. Nataka sterewa huko ndani beat 6. Aki, hebu tuharakishe. Kile tu. Inachukua video? Eh. Watapeleka pole pole. Kuja, leta. Nataka haraka huyu. Beat 6 kwa. Asi hivi imetosha. Sijachukua hii side nyingine. I don't know what is this fruit. When you wanna jua hii ni nini watuambie. Hii hata hatujui ni nini. Amekangwa gani nimeshtuka. We don't know what is this. Ama ni zile zilikuwa zinaitwa nini? Ile wakati wa Yesu, mbuyu, sijui mbuyu ama ni nini hizo. Hapa. Boats are here. Boat ziko hapa mingi. Yetu inakuja tunaingilia hapa. Hebu kuja tuone. Haya ha. Hao wakikuja wote wapigwe picha huko. Mahali pamoja sasa. How got it? So guys, we are having a boat ride. Na tuko na samaki gai karibu yanguke. Ana fish. Tunakulia hizi. Kwa fish. Kwa boat, I mean. My cousin is here na kadoli kake ndio yako. My cousin is here na mjayo wake. Sina? Ayezi tuuliza? Ugudisha? Ah, nasema. Ayezi tuuliza kitu? Naona penya ni mingi. Umeziona? Mimi nimeona tu mgongo. Naoleza kuwa ni mama mjamzito. Dia tatu gonga vibaya. Wewe limbo. Weka hivi. Kili hapo. Kama mfunga jato nina shida. Guys. Mnani ukija kuingia naweza kuacha kwa sababu. Alafu simu yangu iponyoke. Wewe shiko hivyo. Naweza protect. Tuko kwa maji katikati ni Lake Naivasha. Yes, Lake Naivasha. Naona aka hata akaogopi maji. Nene? Sema hi. Hi. Rani. Nyo ni my cousin, bwana yake. Then there is me here, and this guy here. Na huyu naye ni driver wetu anaongea. Alafu sasa resort. Isn't ni. Hii ni hoteli imefunikwa na maji. Ijafunikwa. Iko sawa hii. Ile. Hii ni hoteli. Ndio. Unaona? Kwa dia boda hapa mpaka ikafunikwa. Maji ni mingi. Iko hoteli iko hapa hii. Ipo.
Hippo. Yes, ni hippo. Haiya. Yeah, yeah. Seriously? By the way, tumeona. Hadi ndio ile kitchen yao, kuto. Eh. Hapo walikuwa wameka tent, sijui ni huko ama ni pale tu. Hati yetu wezi simama hapa ni territory yao. Oh my goodness. Kwa chunga mkono isiende. Nini? Hippo? Miti. Naona kama mti inapita kwa hizi. Ona inaenda kama inaenda. Tukisimama hapa ni one touch tumevangwa. We. Kama ina mambo. We. Inaendala. Usiende. Wewe, mimi sijui kuogelea. Na mwenye juu kusini. Na mwenye kona mtoto. Na Preston. Utakuweka. Una mwingisha. Ya fadhali kupanda tu kwa mti nae. Nata kwa hiyo mti utafika aje. Munene acha na maji sasa. Acha nayo. Nitaku. Mbali. Dupe unaenda wapi? Tunaenda kwa kiboko? Aki please. Turudi. Iko wapi? Hapa. Dai dupe wewe. Mina njianga inadai. Ndiyo hile. Ndiyo hile. Aki ya Mungu imejimewa. Imagine hiyo yote ni hiyo yote nimeongea na sikuwa nimefinya record. Na tushatoka. Na boti imeenda na sikuwa nimefinya record. Amjeni la mtu anaimbisha boti. Hebu tuimbisha nione. Ai hapa nje hapana. Inaimbisha. Inaimbisha kwa vina inainama mpaka hapa. Hapana. Yoza kabisa. Acha nikupa nini? Wanaona? Okay. Yenda hivi. Taka do straight. Angalia mafuta. Hapa na mkuu ni kama hapa. Hapa ni padi sana hapa tu. Wapi hapa? Hapa ni padi. Kabisa? Samaki is okila mahali. Hakuna malozi pata samaki. Sikia nakuja na ndoa. Niko nazo. Ndoano. Ni bebe tu kuja. Ndio kuja nazo kwenda huko. Sasa sasa ndo lazima tukatie barua kwa. Ah. Juu tutashikwa. Hii ndio boti ya wategaji wa samaki. Ndio hii. Inaitwa the seal. Ndio the seal. Ah, ndio wavuvi. Hii ni resort ya nini? Ni aina shapai. Hii. Ni wale wengine. Wale imeandikwa i. Hey, na chapa i. Tuko peke yetu kwa maji. Life is better on a boat. Life is better on a boat. Hapana, hiyo ni uongo. Life is sweet kwa maji. Hiyo ni uongo. Better wapi na unaogopa viboko? Unaogopa viboko nini? Mimi siogo. Ah, hapa nje sina pipo file. Ona breka na kombere kabisa huko. Ile ni ilikuwa hoteli. Tungefikisha pale tuone hoteli wewe. Hadi. Eh, tuione. Nichukue tu hoteli. Hai, ipi tulikuwa. Gani? Hapa. Unaweza kula hiyo? Ndio ile hoteli ilifunikwa na maji due to heavy rains. Unaona kebu anacho. Unajua choo iko half imefunikwa almost yote. Ni zoom. Hiyo. Hiyo hoteli yote imefunikwa na maji.
Unaona? Hiyo iko chini ya maji. Kitambo. Kwa hii mti hapo. Sasa hai basi maji imekuwa mingi. Ndio ile chimney? Picha hapa. Ipigia picha hapa hii. Haya. Kwa hivyo maji ni mingi, hoteli yote imefunikwa tu kwa maji. Hao ni wengine wameanza safari. Sisi tumemaliza huku. Sisi tumemaliza safari yetu. Ni hapo. Ona hii ilikuwa hoteli na duka. Ona maji imefika hapo. Karagita boat riding. Okay. Booking office. Mimi nasikia hipo chini ama si hipo? Naona hii imefunikwa na maji kabisa. So guys, we have enjoyed kabisa kabisa kabisa. Eh, tunarudi nyuma. Tunarudi nyuma ndio. Ishike form. Ishike nini? Inashika form. Ndio. Naona wale zinaenda kupatana. Zimepitana hivyo. That was nice. Yao wengine, yao inaenda. Hi guys. Ndio hao. Tumefika. So see you guys.